Unasemaje na kuuliza? I want mama toa hela. Toa hela. Hivi kweli ndugu yangu ndio utaratibu? Wewe umevuta banki? Huo ndio wanaume ndugu yangu? Nipo acha kuongea porojo. Katoga, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Alafu mimi sio kama wewe kama unatumia mwanamke unamchezea. Yaani stop, stop tena stop mara 500. Yaani ikiwezekana kamwambie tu. Na namkunja mtu anavaa miwani na kofia. Hiyo inaitwa kukongoroka. Ah, mimi simuogopi. Ndio maana anaenda naye taratibu. Kelele bwana. Kibanga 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 ni nani? Wanifanzia hivi hata mimi kweli. Nipe langu bwana. Bwana kweli. Umjui kibanga wewe? Hataki tena shule. Ni naye. Ha, tamzabua mama kofi. Mimi na kuruhusu wewe mpige. Aya, ingia ndani nisubiri. Naomba uongee naye wewe mke wako. Wewe bendera, bendera.